William Samuel Ruto ni ganyare kwa kago kole misama sabo ase county ya Taita Taveta wasanya rakobaga kwa ligani wa manabarai au kukuwa na chinga kicho maskiruto asobu ororo ni ganyare kwa kukulia wa Kenya wa chichamo na kubuwa tira na okea ni ya mabirirage siyasa yu agendere tokoene kiwa sense ya Kenya Ruto wa igwa ni galire na gote abu na inse kimia kitane yu akura ase ntamu ntanga ni mnumura yu gatano buwensi ya Kenya na shunya rakoba kwa ikirania ama genderone chire chons chiri aliyetaba na nchi ya kuunganisha taifa letu, kuleta Wakenya pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kupanga maendeleo ya taifa letu pamoja, na kushirikiana kama Wakenya katika yale yote ambayo tungetaka taifa letu tuyatimize, ndio tuweze kuwa na Kenya bora kuliko Kenya ambayo tuko nayo na yale ambayo tunaashiria na kuyatumainia, so that God in his own way can make our country the greater. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru, najua leo tuko kanisani na tumeshakubaliana ya kwamba tukiwa kanisani tupunguze mambo yale mengine yote. Tunaweza kuongea kule nje mambo ambayo yanatoshana na mambo ya maendeleo, ili tuheshimu madhabahu na tuheshimu kanisa. So asanteni sana, nimesikia kwa makini yale yamesemekana hapa kuhusu mahitaji ya kanisa hii. Naona mko na mchungaji ambaye ni mama, kwa hivyo tutapangana ili tuweze kuyatimiza yale mmeuliza. Otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnajua kwa njia moja ama nyingine pia county ya Taita Taveta ni county ya nyumbani. Kwa hivyo nawashukuru sana, asante sana kwa kunipokea hapa nyumbani, na nitakuwa hapa mara nyingine. Najua safari hii nimetembea kwa ajili ya ibada. Safari hiyo ingine nitakuja kwa ajili ya mambo ya maendeleo ya Taita Taveta County. Niko na mambo mengi ambayo tumeyapangia, tuko na mambo mengi ambayo yanaendelea, tuko na mambo mengi ambayo tumetarajia, na nimekubali ya kwamba tutaketi chini na viongozi wenu kutoka huyu governor, ndugu yangu Madime, wabunge wenu na wale wote, ili tuweze kupanga mambo ya Taita Taveta County katika kikao na tukubaliane vile hii county itasonga mbele na tutaweza kuyatatua yale mambo ambayo yanahusu county yetu ya Taita Taveta County. Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.